Bali na Ujerumani baadaye mwaka huu. Ni majuzi tu kwa Nzanze walishinda ambao ni wenyeji hao Lesebere Anzorane seti 3-2 na kunyakua taji la bara Afrika nchini Morocco. Kuelekea kule Morocco nilikuwa naona kwamba kweli ni ngumu, lakini nikakumbuka kwamba alitwambia hata yeye yawezekana, nikawezekana. Nataka kusema kwamba kwa mara ya kwanza mimi ndoto yangu ni kwamba ingawa timu zetu kubwa za kitaifa vilabu meshindwa kupata hata nafasi katika robo finali katika voliboli ulimwenguni, sisi kama kwa Ndanze tuendapo kule katika mashindano ya ulimwengu hatuendi finali tu kushiriki finali. Hatuendi kufika semifinali. Tunaenda kunyakua taji la ulimwengu. Tulete papa hapa nchini Kenya. Manake naamini wale wafukunzi, wale makocha ambao wafunza kule Europa na wapi Marekani, pia sisi tumesomea ukocha ama ufukunzi kama ule ambao wamefunzwa, na kwa hivyo hapana sababu yoyote ya sisi kutofaulu ama kutowapiku wale katika mashindano haya ya kilimwengu. Kwa hivyo tuko tayari kwenda pale kushiriki, na sio tu kushiriki bali kuja na taji ama kunyakua taji la ulimwengu pia tuendapo katika haya mashindano.